kukemea. Kwa mfano, ukiangalia viongozi wengi ambao ni madikteta, wanaogopa kukemewa. Kwa unaweza kukuta kwamba sio lazima utoe wanajeshi barracks, lakini kukemea. Na ninachukulia mfano wa Tanzania. Kwa mfano leo wa Tanzania wakikemea kwamba hatutaki maendeleo ya vitu, tunataka maendeleo ya watu, na kwa sauti moja wakakemea tu, ndio huyo unazungumza ubunifu, ubunifu wa mapinduzi ya kukemea kwamba tunakemea, hatutaki. Hiyo ni solution anayo ambayo Wamba alikuwa anajadili. Au kwa mfano kitu kingine ambacho ni rahisi tu, kwamba watu wataamua kwamba leo kwa sababu hatukubaliani na suala hili au uongozi wa chama hiki, tutaamua kwamba kila mahali tutakapokutana na wafuasi wa chama kile tutawaonesha kutokuwakubali na tutawaambia. Kwa hiyo ni ubunifu tu, kwamba ubunifu wa sasa hivi ni kwamba tutasema na kuendelea kusema badala ya kwenda kubeba na kuvunja amri, kubeba bunduki. Kwa hiyo nadhani mimi nilimuelewa kwamba pia unahitaji kutumia ubunifu kwenye vyombo vya habari. Kama vyombo vya habari hivi vinazuhiliwa, vile vinawekewa mikwazo, tumia mbinu nyingine. Rudi kwenye utamaduni wa kupashana habari wa kijadi wa Kiafrika. Neno kwa neno, mtu kwa mtu, sikio kwa sikio, tuendeleze haya mapambano ya kung'oa mifumo inayotunyonya na kutugandamiza. Kwa hiyo mimi nielewa kwamba lazima tunapoingia kwenye mapambano ya kung'oa mifumo, kuleta mabadiliko tunayotegemea kwamba sisi yatatukomboa, ni lazima sisi turudi kama Waafrika kwenye mila, jamii, tamaduni zetu na sanaa na ubunifu wetu, kuweza kuibua mbinu zinazoweza kutupeleka mbele. Hatuwezi kunakili mbinu ambazo labda ni za kibeberu na kibepari kutoka maeneo mengine ambayo labda ni baridi sana, ambazo zinafanya kazi, lakini kwetu ni joto sana, haziwezi kufanya kazi. Kwa mimi nilimuelewa kwamba muktadha wa mapinduzi lazima uendane na mila, tamaduni, jamii, sanaa na ubunifu ulio cha kwanza. Lakini cha pili ambacho ni msingi sana ni kwamba kila mtu, uwe mhasibu, uwe hakimu, uwe mwalimu, uwe huna kazi, uwe mcheza mpira, uwe mkandarasi, uwe mfanyabiashara, una nafasi katika kufanya mapinduzi kwenye jamii yako. Usifikiri mapinduzi yatafanywa na wanasiasa. Hayaletwi na wanasiasa. Wanasiasa wanapindua kwa ajili yao. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara, lazima ufanye mapinduzi ya kukusaidia kwenye biashara yako. Kama wewe ni mbunifu, lazima ufanye mapinduzi yatakayolinda ubunifu wako. Kama ni mwanahabari, usimtegemee mwanasiasa kukusaidia. Lazima wewe kama mwanahabari tumia fursa yako, pindua kile ambacho kitakusaidia wewe kufanya vizuri zaidi. Asante. Asante Vicencia. Sasa tumebakiza dakika tatu, na kwa hiyo ni fursa kwa wazungumzaji wetu wa awali kusema maneno yao, neno lao moja la mwisho. Inaweza ikawa ni sehemu ya kujibu hayo maswali yaliyoulizwa au sehemu ya kumalizia na kitu ambacho labda walikisahau mwanzoni. Tutaanza na dada Chemi. Asante Chambi. Mimi sina cha kuongezea, nimefurahi sana kusikia waliosema wengine. Kuna mengi ambayo sikujua kuhusu nani alipokuwa Kongo kule. Najua kwamba alikuwa anaenda mara kwa mara kule, lakini nilikuwa sijui hasa ilikuwaje kule. Kwa hiyo asante dada Soraya hasa na dada Vicencia. Na asante sana kwa hii forum ya kumkumbuka marehemu. Kwa kweli hii Zoom naona kitu kizuri sana, kwa sababu tuko nchi mbalimbali, tuko continent mbalimbali, lakini tumeweza kukutana hapa. Kwa hiyo nashukuru na tuendelee kujumuika katika nani ikitokea tukio kingine au nini, tuendelee kuwasiliana. Asante sana. Asante. Andrew, halo. Naam, naam. Unanisikia? Ndio, ndio. Yeah, yeah. Mimi kikubwa napenda kuhitimisha kwa kweli nikiangalia kwa ujumla
Profesa Wamba ukilinganisha na watu wengi, yeye hakuwa anapoteza muda kwenda kuazima mawazo au fikira nje ya Afrika. Yaani kila kitu yaani ndani ya Afrika ina kila kitu giwe ni kwa maarifa, kwa mbinu, kwa kufikiria, kwa elimu, kila kitu ya kujitosheleza kujiletea maendeleo yake. Yaani hakupoteza muda mwingi kabisa wala yaani wakati mwingine kama vile hata hayo mataifa ya nje, sio Ulaya, sio Asia Mashariki huko haikuwepo. Yaani kila kitu, yaani ndio pekee yake mpaka sasa hivi anashikilia uongozi kwenye fikra zangu. Kwamba mtu akili yake kwamba ndani ya Afrika kuna vitu vingi vya kujitosheleza. Kwa hiyo hapo ndio na muhenzi na kumkumbuka Wamba hivyo na tutajitahidi ku emulate katika maisha yangu binafsi. Asante. Asante. Soraya. Mimi ningependa kuwashukuru nyinyi wote kwa kumkumbuka Profesa Wamba. Ingawa ni Mkongo, naona amependwa zaidi Tanzania kuliko kwetu Kongo. Kwa hiyo nimefurahi sana. Na kitu cha pili ni kwamba watu wengi huku Kongo ambao wanamfahamu wanasikitika sana na kufa kwake. Mimi binafsi nilikuwa namfahamu na we were in touch. Na namkumbuka kama mtu mzuri na implication yake kwenye politics za Congo was something positive. Ingawa alikuja na a rebel movement ambayo ilileta vitu vingi negative, lakini mtazamo wetu wa kwake yeye na wa kwangu mimi na wa Congo wengi ulikuwa ni ule ule kuhusu the way that movement rebel came in and na hatimaye namna tuliweza kusuluhisha matatizo yote ambayo yalikuja kufatana na hiyo movement. So kumbukumbu yangu ni very positive. Natoa tena pole kwa familia yake, naona kuna ndugu zetu kadhaa wenye jina lake, I think they're part of his family. Poleni sana, poleni wa Tanzania, na nashukuru sana. Asante. Asante. Azaria. Asante. Mimi Profesa Wamba nitamkumbuka kama mwanazuoni hodari, na nitamkumbuka kama mwanafalsafa wa Afrika, namkumbuka kama mpiganaji, mwanazuoni aliyepigania umujumuia wa Afrika, kuwa mwana mapinduzi ya kifikra, na mpiganaji. Alisema anachofanya na anachofanya ndio hicho hicho alichosema. Ingawa Profesa Wamba ametutoka, mafundisho yake yatakuwepo na yataendelea kuwepo. Fikra zake zitadumu ingawa hayuko nasi sasa. Profesa Wamba alipenda sana Afrika. Alikuwa na upendo mkubwa sana na utamaduni wa Afrika. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi namjua yeye zaidi kama mtoto mdogo ambaye nimekulia chuo kikuu pale. Wengi tuliokulia chuo kikuu tunamkumbuka Profesa Wamba kwa uhodari wake wa kucheza mziki wa Kikongo. Na nalisema hilo kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo inatukumbusha jinsi alivyokuwa anapenda utamaduni wa Afrika. Kwa hiyo ngoja nimalize hapo. Asante sana na pole sana kwa wanafamilia wote. Naona baadhi wamewika nasi hapa. Asante. Asanteni wote kwa kushiriki. Hii video ikimalizika nitawatumia, mtakuwa nayo huko kwa ajili ya kumbukumbu. Pole tena kwa familia, tunawashukuru wameweza kujitahidi kushiriki. Namuona Mama Wamba alikuwepo na James naye, poleni sana. Kama wazungumzaji walivyosema, kwa kweli Profesa Wamba alikuwa ni mwanafikra, tena mwanafikra mpana. Kwa fikra zake zitaendelea kujadiliwa, kuandikwa. Hii ni sehemu tu ya muendelezo. Kama nilivyosema wiki iliyopita, kulikuwa na tukio rasmi
ambalo limehifadhiwa kwenye tovuti ya Pan African Congress. Kwa hiyo ni kama muendelezo tu, na naamini kutakuwa na forum na mbalimbali za kuendeleza mijadala hii kuhusu fikra, na sio fikra tu lakini na vitendo vya Profesa Wamba katika muktadha wa umajumui wa Afrika na ukombozi wa Kiafrika kifikra, kimaendeleo, kiutamaduni na kadhalika. Asanteni sana na kwaherini. Asante sana. Asante. Thank you.